Yes, bwana mambo vipi? Jambo na karibu media kituo chako bora cha usogezea updates zote kaza masta mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani ya nchi ya Tanzania. Ungana nipo tayari kwa register Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutana notification kwa bonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zitakuwa na trend baba media kwa wakati. Yes, bwana moja story ambazo naendelea kumegeleana hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao hii ya kijamii. Hii ni baada ya bwana mkubwa Lich Mavoko, msanii wa zamani bwana mkubwa DIAMONDPLATNUMZ ambaye ametamba sana na ngoma zake ambazo zilikuwa zinahiti sana kipindi hicho wakati yuko chini ya management ya bwana mkubwa DIAMONDPLATNUMZ. Bana ameonyesha kwamba kwenye moja interview ambayo ameifanya siku ya jana bwana mkubwa Lich Mavoko ameonekana kwamba kama vile kulia na bwana mkubwa DIAMONDPLATNUMZ na kusema kwamba Diamond bana ameondoka na nyota yake, kwa maana kwamba hivi sasa hata achie ngoma zimekuwa haziendi, hata afanye show amekuwa akilipwa pesa ndogo, lakini kubwa zaidi ni kwamba hata platform zake especially YouTube Boomplay na eneo yote ambayo anayatumia bwana mkubwa Lich Mavoko ili kujipatia kipato especially kwenye swala lake la muziki bana, yote yamekuwa hayaendi tokea aondoke Wasafi. Amekuwa kama vile amepata nuksi hivi, ni jambo ambalo kama vile limezua simanzi na hisia kubwa sana kwa mtandao wa jamii. Baadhi ya mashabiki wa mkubwa Lich Mavoko wakimwambia kwamba inabidi amwangukie DIAMONDPLATNUMZ bana na kumuomba msamaha, kama kweli amechukua nyota yake basi inatakiwa airudishe bwana bwana mkubwa Lich Mavoko ili awe yule ambaye tunamfahamu wa kipindi kile cha ngoma zake ambazo zikuwa zinahiti, mfano kama ngoma inajulikana kwa jina la Follow Me, ni ngoma ambayo alifanya poa sana kipindi hicho, lakini ana ngoma nyingi sana ambazo ameachia bwana mkubwa Lich Mavoko, na ni kweli zilikuwa zikienda sana kipindi hicho mpaka baadhi ya watu kumshindanisha bwana mkubwa Lich Mavoko na bwana mkubwa DIAMONDPLATNUMZ kipindi hicho, mpaka tulipoona sasa DIAMONDPLATNUMZ alipoomba sign ya bwana mkubwa Lich Mavoko kuwa pale Wasafi. Mambo alikuwa mengi sana, tukaona kwamba Lich Mavoko alikuwa anafanya poa wakati yuko pale Wasafi, na alikuwa kweli analisukuma gurudumu vizuri sana la bwana mkubwa DIAMONDPLATNUMZ pale Wasafi, na kiukweli Lich Mavoko alikuwa na jina kubwa sana, lakini tokea ameondoka Wasafi bwana amekuwa ni mtu ambaye kama vile anataabika hivi sasa kwa ajili ya upepo ambao alikuwa anatamba nao pale Wasafi. Kwa hiyo baada hiki ambacho amekizungumza bwana mkubwa Lich Mavoko kiukweli kimeibua hisia kwa mashabiki na kusema kwamba amwangukie DIAMONDPLATNUMZ bana, amuombe msamaha ili amrudishie nyota yake, au kama si hivyo basi mashabiki inabidi waandamane wamuombe DIAMONDPLATNUMZ bana kama ni kweli amechukua nyota ya Lich Mavoko. Hivi sasa amekuwa akiteseka sana kwenye swala zima la muziki, amekuwa kila kiachia ngoma zimekuwa haziendi kabisa, mpaka tuliona siku za hivi karibuni bwana alitangaza ndugu yetu Lich Mavoko kuwa chini ya usimamizi wa kaka yake, hapa namzungumzia bwana mkubwa Tin White, na kuanzisha project inajulikana kwa jina la Chaka Tuchaka bwana mkubwa Lich Mavoko bwana. Kulikuwa kuna video ambazo zikisambaa kwa mitandao ya kijamii zikimuonesha ndugu yetu Lich Mavoko akiwa huko vijijini bwana, akiwa anatunzwa 200 300 mwenye 500 amekuwa akienda kumpatia. Kwa hiyo imekuwa kama vile fedheha kwa msanii mkubwa kama Lich Mavoko ambaye alikuwa kwenye record label kubwa sana bwana mkubwa DIAMONDPLATNUMZ, na baadhi ya mashabiki wamesema kwamba hii fedheha ambayo anaipata bwana mkubwa Lich Mavoko huenda ikaenda moja kwa moja hata Wasafi, kwa sababu huyu ni msanii ambaye alitoka Wasafi. Kwa hiyo endapo kama anazungumzwa vibaya kwa mitandao ya kijamii basi hata Wasafi pia lazima izungumzwe vibaya, kwa sababu huyu ni mmoja wa wasanii ambaye alikuwa chini ya bwana mkubwa DIAMONDPLATNUMZ. Kwa hiyo ilitakiwa DIAMONDPLATNUMZ bwana amuonee huruma juu hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii. Lakini sababu kubwa ambayo imepelekea kusababisha DIAMONDPLATNUMZ huenda ikawa labda amemchukia ndugu yetu Lich Mavoko mazima, hii ni baada ya kipindi kile ndugu yetu Lich Mavoko bana kuondoka Wasafi, aliacha bonge moja la caption kwenye ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba ameondoka kwa record label bwana mkubwa DIAMONDPLATNUMZ, kwa maana ya kwamba ameondoka Wasafi lengo na nia ili amrudie Mungu wake, kwa maana ya kwamba alipokuwa Wasafi ilikuwa ni mtu ambaye kama vile alikuwa anaabudu miungu mingine, sio Mungu huyo ambaye tunamwabudu. Kwa hiyo baada ya kuacha hiyo caption bana, uende kwa labda imeleta chukizo kwa bwana mkubwa DIAMONDPLATNUMZ mpaka kufikia hatua bwana DIAMONDPLATNUMZ kumchukia mazima ndugu yetu Lich Mavoko mpaka kupitia situation ambayo anaipitia hivi sasa. Kumbuka kwamba bwana mkubwa DIAMONDPLATNUMZ bana, baadhi ya watu ambao walishakupita mikononi mwake endapo kama amemuuzi kiukweli amekuwa akipotea mazima. Mfano mzuri ni ndugu yetu Q-Boy Msafi, ni moja ya watu wa karibu sana ambao alikuwa na bwana mkubwa DIAMONDPLATNUMZ, ni msanii lakini vile vile alikuwa akimvalisha ndugu yetu DIAMONDPLATNUMZ, lakini tokea amegombana na bwana mkubwa DIAMONDPLATNUMZ bana kiukweli amepotea mazima, naye pia alikuwa analia kama ndugu yetu Lich Mavoko hapa kwa mitandao ya kijamii na kusema kwamba anaomba watu wampe msaada, lakini vile vile wamwombee msamaha kwa DIAMONDPLATNUMZ kwa sehemu ambayo amemkosea ili amsamee ili awe yule Q-Boy wa zamani ambaye tulikuwa tunamzoea, ambaye alikuwa anatamba sana kibao chake kinajulikana kwa jina la Muga Chelele, ambaye amemshirikisha ndugu yetu Levani Vivan Boy, ambapo ilikuwa ni ngoma fulani hivi ambayo ilitrendi kinoma noma kipindi hicho. Mpenzi wa Dogo Media, endapo kama ulikuwa unafuatilia muziki wa mkubwa Levani, basi itakuwa ni sana kuisikiliza hii ngoma ambayo inajulikana kwa jina la Muga Chelele, ambaye alishirikishwa ndugu yetu Q-Boy Msafi, ambaye hivi sasa amepotea mazima kwenye muziki. Lakini kwa jana leo tunamwona ndugu yetu hapa, namzungumzia mkubwa, I mean Mwarabu Fighter bana, ni moja
ya mabodyguard ambao walikuwa karibu sana ndugu yetu Diamond Platnumz. Lakini tokea achana na Diamond bana, amepotea mazima, yani kutokana na hiko ambacho kimeripotiwa kuweza kwamba pia naye Diamond alipita na nyota ya huyo bwana mkubwa. Hapa namzungumzia Marabu Fighter. Lakini vile vile ndugu yetu hapa namzungumzia Shombe Shombe bwana, bwana mkubwa Bobby Junior, ni mmoja wa wasanii ambao walikuwa karibu sana ndugu yetu Diamond bana, lakini naye pia hivi sasa amepotea kabisa katika swala zima la muziki. Kwa hiyo Diamond bana ni msanii ambaye amekuwa ni mtu ambaye akiondoka na nyota za wenzie, na ndio maana alichi Mavoko amekuwa akilia sana kwa mitandao ya kijamii na kusema kwamba anaomba Diamond bana endapo kama amemkosea kwa namna moja au nyingine amsamee bwana, kwa sababu sasa hivi ndugu yetu Lichi Mavoko amekuwa akitaabika sana kimziki. Kwa hiyo kwa mujibu wa interview ambayo amefanya ndugu yetu Lichi Mavoko bana, itoshe kusema kwamba Diamond bana anaombwa amsamee ndugu yetu Lichi Mavoko kama ni kweli kile ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii kwamba amechukua nyota yake, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye akitaabika sana hivi sasa kwenye tasnia yake ya muziki. Ni jambo ambalo linaendelea kutrend sana hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini ndugu yetu Diamond bana amekuwa ni mkimya sana, hawezi kuzungumza chochote ambacho kinaendelea juu ya haya. Uende kwa labda akahisi akawapa upepo hawa wasanii na kutamba kwa mitandao ya kijamii, ndio maana amekuwa kila kizungumzwa amekuwa akikaa kimya kutojibu lolote juu ya haya ambayo yanaendelea. Lakini ukweli zaidi ni kwamba baadhi ya mashabiki wanaendelea kuzungumza kusema kwamba ndugu yetu Diamond bana maana yafanya kwa wasanii wenzie sio mazuri, amekuwa ni mtu ambaye akiondoka nyota za wenzie wamekuwa wakiteseka sana katika swala zima la muziki bana. Mambo ambayo yanaendelea kutrend, baadhi ya mashabiki wamekuwa wakizungumza hayo kumshushia maneno ndugu yetu Diamond bana, mjue hiki ambacho amekizungumza bwana mkubwa Lichi Mavoko kwenye moja interview ambayo amefanya siku ya jana kumlilia Diamond bana kwamba ameondoka na nyota yake. Nadhani kwamba hiki ambacho anazungumza ndugu yetu Lichi Mavoko ni kitu cha kweli, kwamba Diamond bana ni msanii ambaye anaondoka na nyota za wasanii wenzie endapo kama watakuwa karibu na kumuuzi. Drop your comment hapo chini, tutaona video. I hope enjoy mambo mafikia fahamu kwamba mwisho hii update bwana ndio mwanzo nyingine kazi zile ambazo zilikuwa na trend baba Omega. Kwa hiyo naomba niendelee kusana nasi kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, pia unaweza kutana notification kwa bonyeza alama ya kengele, itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zilikuwa na trend baba Omega kwa wakati. But this is the voice of Barojist Andrew, the most expensive reporter from Omega. Back nasi for more update.